Kuna maneno mengine inazungumziwa sana na inaonekana ni kama kuna marumbano kati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais anayeondoka na naibu wa rais ambaye anategemewa kuchaguliwa na Wakenya. Mimi nataka niseme yaliyoko ni ile tunaita na yanayojiri ni kitu tunaita demokrasia. Na demokrasia ni kuongea yale unafikiria na mimi niwe tayari kukubali na kukujibu kwa njia inayofaa. Kwa hivyo wakati Mheshimiwa Ruto anasema mimi nimemsaidia Rais Kenyatta kuwa rais wa Kenya, hiyo ni kweli na hakuna uongo hapo. Na anaposema Mheshimiwa Rais, hata kama hutaki kuniunga mkono, wacha kuonyesha kwamba unamuunga Raila, kwa sababu huwezi kufanya Raila kuwa mradi wa Wakenya ambao unawaletea. Hayo ni maneno ambao sio marumbano, huo ni ukweli. Kwa hiyo tunamwambia Uhuru Kenyatta ni chakuo lake. Akitaka kumsaidia Raila hamsaidie. Lakini ajue Wakenya wanamuona na wanamuangalia na wanajua kwamba hakurudisha shukrani hata kidogo kwa yule mtu alisimama naye wakati alitaka mtu wa kusimama naye. Alikataliwa na watu wengi, mimi nikiwa mmoja wao, Raila, Kalonzo na wengine. Na mtu aliyemsaidia ni Ruto. Kwa hivyo tungependa kuona kwamba anajua kweli kutoa shukurani kwa kusimama na Mheshimiwa Ruto au amwache.